ya lugha ni fani haye ya kuwe ya kuwe lolo kula ni mkaza mjumbani na shejumba cha haye shimbahara abenge gelungu ndo wahe ya joka husisa ya lugha mwanzani ewa ewa inani shilie bibi harusi isu ya tia nabiyao ya bahara neshe mbashahe wangana wahahe wangana kufeti geri jena niso sisemi rodo mama unidenge mungdondo wa ya joka usisayako ya joka ubahara nuwazani nuwana nuwajibu ni mabamiya yotipia shahaba hainu ubuwa ni kufeti ya jena ya bahara nele daha bismillah pije furisi ni maule Yusuf ahuja yalive izuika omda dai hasipara no watate wahe enuru el dalija maunji wademen karalo taka takaya omrondo saufungu makatianu dadze wa biharusi hajanziani na sina ripige zekao yaronisa uzo e makatianu ye furaha na raha bumana leo yatibisiwi emiadi yambe habangweni nalele bangwe lahe efaye yarasem nargetian
Mama Farkawi, tina ala Fatima Ibrahima.
wombo kuveti wamba maulida hasa 50 euro hasa 50 euro sigara mama marhaba wai mama litia mama niteka wangu watate wa maulida abasa wangu watate wa maulida hata womasihu wa wangu wangwaume wa maulida shahaba hawa wangu watate wa maulida wai mama litia ujula hele zina la Fatima Hakim Wembri haka munga wangu kufeti wa mama ulida ha 200 euro wai mama hutai mahajim samliwa haka munga wangu kufeti wa mama ulida ha 10 fra mama ulida gena mbondo Wema mama batuli yemzaje ya temrumshe wa TVC hakagunga wombo kuveti wa mama ulida ha zizira wae mama humaidi mama humaidi mza baraka kaja kaja paronda wa harmashiwe nyarunyi mama humaidi haina lihe ya usihoni nyeu heani lo mama humaidi Mahumaidi akahudunga imanti mizido Mahumaidi wa Muhammad Mbaye kuchula hile tina na mama kela alifa Sheikh Ibrahim akahudunga wombo kuveti wa mama ulida hariani zihizine mapesa wei mama sijaji wei mama sijaji akahudunga wombo kuveti wa mama ulida hadesa emetazini kwezi Wai wanamina wamadabdala Wanamina wamadabdala kabunga Wambondo mamaulida azizi Wai saida haya mama amsi Saida haya akabunga Wambondo wamamaulida haya kawale kuveti azizi na rutazini Soma agar tahu, agar tahu soma, kalau kukufu wahele tengwe liliovan, ukaya haina rongo wo ihane nila ya hao, hakika mlemewa mroha homijini hanyu, ahuja mtukuze shuhuli, ini hatuna sinani, eka mlemewa rikule mwanda sinani, haukanyi wanudasi, kalijajari tabishana. Namkeradi risise omrondo wotorosoni omrondo wotorosoni wabidi msihe yako geri geri sise omrondo waho watate baraka ikawa warijilia sura ya rahafi kanga mzee unoba kwezi omrondo wotorosoni lojo kwa sababu basai asmaani mwana wa maishaka akaduga umbo kufeti wa mtata haheha ranzizi tanu tazini Gombrondo wae mabwana harusi gombrondo utorosoni kwezi Tijerinike Yeah.
Bala wongrodo wa hukwa kufeti wa mamaulida e ya ruma haturompea Shamama amsi saida hala hadu wongrodo uo hariali ziwi zitana na bala rivumbua ziwi zirarisha ziwi zitana sana mani kubwa mani kubwa mazairu wa kuhari Madame Adabi, Madame Amadi Jitiadi, Madame Adabi Akadungon Bronda Ula Wamna Maulida, Aral Zizi, Kuz. Mama Falkawe Tijun, Mama Falkawe Zibajakume, Tule Rohaho, Haukaya, Owa Madame Upia Wahisi Uka Hanza, Hanza Ufane Zera Foro Zaho, Uwasili, Halme Faye Imu, Uje Urande, Ujibiwe Nezenjema, Zahema na mnahaho, nezenjema, zahema na nyu. Shaizo manadamu ya zao, tibizo mga ya tawa. Shaze eze jitari zao, uzifana, nweli uwasili. Shaka zijao, shatu lulero haho, ba obahano ulio, shaka ufaye, mali mburambo kanga wanda wenae, kojo amba mama ulida, kojo amba bibi harusi, mburambo kanga wanda wenao. Mama Farkawi, Fatima Ibrahim Ambeshez, Madame Hassan Swali, Habungo mbondo hema bana harusi, wakausia babaha, Hassan Eretazimu, mbondo hema bana harusi, marhaba mechi. Sofia Sufi, Mahadi Jamadi Jumbe, mwanamsha Saidi Sufa Mahadi Jumbe, wende mwanamsha bana harusi, Hakagungo mbondo Wodoresoni Wamali Mwanashewahe Ari alishivita zivu kwezi Mama Salmata kau haugore gazemani Mama Salmata alejolito Esha hulisabu benenge maposa wada utabala Tawa mazai katuro babusa Amina usufa simba Wee mwana amina Mwana amina usufa simba Ika wende ziki wa kombata Mwana mina wa sufasiba kagugo mbondo wa mama ulida Ariali zihi zirari Marahada Marahada rikana tamanizo wa mama spida Haukaya Nyezi mungu jomba mwana Mwana kamlaki Maza Muhammad Hamada Ikao hongo kasi ile rupsha spida Nyezi mgungu jomfungulia ya mbe mwana Yake ya msitiri huu ni ya msitiri na malu kwa kiyama Hauka mwana kamlati Hasa handi soka hauka zeba fute ya hundu niani kwa maspida Nani ya malu mjo ukaza ya tileru hao Haka huja hapu vetini Hamza Zahahe Mama ulida Ikao mbe mhuu wa maspida Hariali zihi mengo miraru mapesa Gamuna ule fulerilo Zuri mengo miraru mapesa ya rumisha wa makatida inu Madam Spida Wede mdumisha Spida Kamlaki Manahama Marahaba Madam Aspida Madam Hasani wa Hamada Demrumshe wa Hasani wa Hamada Shimeji watu Hakautuga wa mgonde wa mama ulida Asenka tuwe wetazi mkweze wabziwa nao. Wei mama amini, marahaba meji. Nyezi mkujo dojo tukuzani. Wei mama amini, mwananya mama ulida, msongomani ya mitami huli. Ajusa zengao, ni tukufu zahe, hahuja tukuze shuna ya mwananya. Mamini, akaguba mbondo wa mama ulida ha, zihizila wetazi mkweze. Wei mwana rufuati wa jamfara Ndo kababu Rufuati Mwana rufuati jamfara Ikawo jirani mwema Utina rohombi Nanjema za una mananya kujomba mzatari Mwana rufuati ngepari Shairo hugi obana
ya tukuze mtazahe ya dungo mdondo wa mtazahe mama ulida Rufati Jafari hajat dungo mdondo wa mama ulida ranzi zita mtazi mkwezi hewa mwana Robi Hamada mwana Robi Hamada haka dungo mdondo wa mama ulida Maza papa kuno hadi ikawe mapesa ya yasasisi wa huku veti nini Trat ero, trat ero Waina na volo volo, waine kina Efami kazi, ma volo volo Waifami kazi, ekina Hakaukuga umbondo, wa dorosoni arialishihi Hamama volo volo, hakaukuga umbondo wa mani arialishihi Madame Abdou Bakar Madame Abdou Bakar ya ka dogo mbro mama ya ka dogo mbro ndo wa mama ulida have er tazim kwes Wai mama na bwana Mama na bwana ka dogo mbro ndo wa dorosoni ha 5000 francs Hewa Wai mwanji mahabudu ikao wai ne mananya bibi harusi wai mwanji mahabudu mananya bibi harusi hajibi wanesenje mazahe mananya hanza ike yake balunda naye wacheze shaka jashinda shaka orohono mwanji mahabudu akauduga wa mrondo wa mama ulida harialisi hikume mapesa sayano Manjuma abudu wa imbabahe hapuha harumale daho la shihoni ya urumini Yabwa lazima ya jitekeleze haina njema zilio shihoni ya urumini Haka huja ya dunge efami ya mbabahe na mzazahahe Mama ulida haramzi kumetazinu mapesa kwezi Wambondo wa mama ulida ya baharwa no wananya wadaho nefandi yotipia Uja realizihi majana maili wa ishirini Zihi majana maili wa ishirini no mbondo wa mama ulida ya gungwa no wananya wa baharwa Wei mama asaki Mama Habiba Mama Habiba Mama Asadi Fatumia Msambiba E majina yayo yomararu yuko amtukuzwe Haka udunga wa mrondo wa yarzuki wa Mama Ulida arializi ukume na sitaru mapesa tayano Fatumia Msambiba Mama Habiba Zihikume na sitaru tazimu Ababa haula mbondo mama ulida Sui majona maili na mbongo miraru na sitara Mbondo wahe Mbondo wahe mazimeji watu Wa wasingani Na amoroni Gojo kafisa baba hai Marahaba Mbondo wahe mabana harusi Gojo rosoni Ujazi hume gominane na zili Zili megominane na zili Domgondo wa dorosoni Domgondo ya mabanarusi Domgondo wa singani Na moroni wa sawa bahaini Dijeri niki
Ritibiwa. Ritibiwa kali kakam jatang zini tezi. Kami nga cekirian. Bakar kumbau na pesa na wakosan. Kali. Demikrasi. Di demikrasi. Ngamwishilio. Ngamwishilio ne mapesa borukia. Ewa, wewe ndiye mwana wa mama Vidarukia Ayuga Madam Popu. Rukia Ayuga Madam Popu akahudunga uko kuveti wa mzazae mashila mondoha hariali zikume saero. Rukia Ayuga Madam Popu akahua akahudunga uko kuveti wa mzazae mashila mondoha hariali zikume tazimu saero. Wei mamusa mamusa madamu mnakoti mamusa madamu mnakoti ikao mnakoti wei mwana wa mzazi mwashi mamusa madamu mnakoti saadaji nani akadunga wongo kujeti wa mama lidara zizi chani kosi Fatima Musa, Fatima Musa ujula hile jina la mama, mama Hamida, ikaw yauka nisi kwa faratani, nisi una faratani, Fatima Musa, akaduga umbrondo wa mama ulida azizi. Mafesuali. Woi mama Fensani Mahamudu, akaduga mbondo wa mama ulida hali alishiri. Woi Mamed Saidi, na Maruki Ayubu, wakaduga wa mbondo wa hewa na nyao, hadimi nifratani. Ma Mamed Saidi na Maruki Ayubu. Umayi. Wei marufati, marufati jamfari kaunde jirani wa mama ulida. Wajoka huona na magubeboni. Akadugo mbondo wa mama ulida, alialishi mpesi. Wei munira madi mparabema. Munira wa madi mparabema akadugo mbondo wa mama ulida, adimi mfra. Munira, munira wa madi mparabema. Akadugo mbondo wa mzazahe mama ulida. Woi Madi Jasan, Madi Jasan yang jemur zakat dengan brodo wa mama ulida hari anshi. Woi mtazi wa manalia Hasan, ujura ale jina la maramatoi. Nyezi mungu jom masulisha wa bani aliyo bagi mahanu basoho. Mahanu basiru. Hakaunga wa mbrodo wa mama ulida hari anshi. Nari kalisha neradi, siso mbrodo wa nyambeli. Ayo wa mladi. Ba, shana hume uswani. Siso mbrodo. Mbrodo.
Ewa. Wei manzeli wali wa mwaji. Ndio ndio njuao. Ndio ndio raka upama dogo. Wei Fatimi ali mwaji. Mwana Fatimi ali mwaji akadunga mrondo wa mama mtakai mama lidara nzizi nao. Anadau. Ndio wei nani au? Samahani. Machode jipanga wa mrondo wa hemu mshahari wa Hasani ekausi hii yoduwa wa mrondo wa mladi emirondo milio na mkera dirisise rangu mbangu anzo wa rohe njeri jeri kontinye hunu mjini risise ya hatu narikali shaniraku mawaja hunu hale mwale mewa mama Sadru. Mama Sadru akaduga mama ulida umrondo hakarat ero zazini. Wakati chama pesa masan mata ole sakina. Mama Sadru wa mama ulida. Emazimeji watu watukufu wa inani. Namjipange banilo msoho yabo. Emazimeji watu watukufu wa mlali. Namjipange ba wowe siha o hanyo jodunga geri jeri kontinye ema emirondo ya mjini mana hakika gasimasi avoran ko jasali namdo tinda ko kon rasani Dawanzani wajilia omrondo wa maishata wajeni kwa mwanzo wa kauhe borlo masingu watoto hudunga omrondo wa umi jokosia mabasaini o wananya maishata wa mjilia mwanzo wa rohe watoto hudunga omrondo wa umi shimeji wa manahahi jokosia mabasaini era ibala bata rohe mahasini Domrondo wa ummil hayr dotoka saba basayo ya baharwa no wazazahi amina deramu shidini halima deramu kaunda toka ubahara mana ummil hayr rajaneti deramu domrondo wa ummil hayr Mrum shahatu ni mwanza urahene mabara alo Dubai Ya bahara na watazahari uza baraka Wafahari majwamila Wai wainane Yarudi ya dungwa Yarudi ya dungwa na watazahari wa shindini Mwana janini Ndatashani kiberamu na mkaziali mabiramu na koko za rasoho Watendea umbrando wa umbil hayri koko sumpara umbil hayri Hawa saini Apgina mtapa zalikwezi dijeri nikele jibwa la lingana na wadu wawu Thank you.
Yeah.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marhaba menji boshindi libaraka marhaba menji boi nani. Ngugu jom tukuzani je liman tukuza manjusa manrenda hindu. Njaga sera. Ngugu jom brendani hindu inshallah au tukasha marhaba. Tibasha marhaba tamuni huza manjusa manrenda hindu. Shaba angu ngugu jo jalar kena moru libe miyadi mema ya hayri nani. Inshallah au tina ushita ndibe zo manrenda. Shamnya zimku do jom ligani inshallah wa salam alaikum. Marhaba. Kiasi ya mzazeru wa mhamaji. Ila furaha nruvu haukaya haona ukaya emna mana wa hasani esaham kaze bafuta ya hu duniani bahigu jom kaze ya maun akhira kamwa benze bafute ku nasi nambulio wana hatu walole wazae waje wadori sitiri uhanza hahe Mwenyezi Mungu awenge jom tukuzani Mwenyezi Mungu chatindasi ranzi do wazaze wa umul hayri washindini kaondo wa mbahara nano wazaze wa umul hayri wa inane wa mbahara wa nanya nwa mazuki wa heru wazaze hai yabo Mwenyezi Mungu jo mtukuzani yambeni wangu tena wa mtukuzeni kwanza Mwenyezi Mungu wenyewe sijaji Asjadi Abdullahi akabunga omrondo wa ummil khair mtazahi hariadi zihi ziraru mapesa tayani wai mahatim samliba mama hudai mahatim samliba mama hudai akabunga omrondo wa ummil khair mana wai si wamba ummil khair hosoni matu have erotizing hewa wai rukiayuda Wai rukia yubaika wai mengoni mahuwa na shuwa na harusi Shaha fanya mnare tare wakanga mdoka zinungo gizo zinji huma lahono Haka hudunga wa mbondo wahe mananya mali wa mali ziki wahe Haupadwa hema wana harusi ariyali zihizi Rukia ayuba madampope haka hudunga mbondo wahe mwana harusi ariyali zihizi litazi mkwezi Haya Ewa, zuki wahe mama shahai Haka uduga wa mbrondo Wa umni na khairi hasa ero Ikawe sazi siho kuvete ni hula Ewa mbrondo nda ubite na bema siwe sahaja nunga rajori Ewa Wei mama kasima Ikao mengoni mahu wazaze wa mwana umil khairi wa shindini Haka gugo mbondo wa hema na hae haseki mimi Wai mzaze beramu Mdubisha beramu, mdubisha wa beramu Haka gugo wa mbondo wa mwana umil khairi haseki mimi frata zinu kwezi
Ewa Asmina ten Asmina kagongondondo wa umni hasekwifra Ya usiyosi Atetimla La sisetu wa mjem Yongrodo sianda unambese mwambe Aulokure sisi aleba katimasi Ewa mwana risalati shinini Hakaduga umrodo wa umniha set milfra Aulokure nao Yongrodo wa mwana jartuni Yongrodo wa mwana jartuni mjuhuwa hangudo sawa basa ibukwezi Ziwi jana rikana tamanizo Rikana tamanizo kanga rambarame Wenza wandu, wenza hidu, wenza fahari Majwa mila, majwa za waladhimi Wombrondo, wamana umilheri Mwesho tuwa mladi, lojo kwa usiabo abasai Tuwa mladi, narkeradhi mju wangu, mwana jartuni, bango johuja Wombrondo Wahe mwana hatu shimeji watu mwana umil khairi ikao ya bahara na zadawahi wanangua shingini ujao wa inani uja realizimi jana na mengo mitano na pesa ya rumishi hao emakati dayana realizimi jana na mengo mitano ikao zatu wasiwa hafijo shaza waziwa Hambabi hambabu rikana tamanizo Mwezi mguja mwashirishani Iho mwendao Kamna ujitwa Karna ujitwa Ngamjo ulite na rije Batu rije uhantahe mwezi mgu Isha amwa Marahaba mechi Dondondo wa Wa mladi Dondondo wa madamu Abdu Bakari Mwana mahamu Gombrondo mazimeji watu Wa mlali Madam Abdu Bakar Dosi hawa baba sayo Hena mwine mwine kabale kawheo baba sayo Hena dije linike Dije linike Uko salma Hena Thank you.
sedeng wali wanga ya ho kale lo Abubakar Siddiqui ahulu le jimbo linu na haba handa ye da ye waye chene mbuma alitamania emruma hahe waye che aseki mil fratazin madame Abubakar Siddiqui ahulu le jimbo la haba sa tamania emruma hahe haye che emma zaitu gawani aroha linu ni hula ni madame Abubakar Siddiqui atamani mbumba waiche inu kaisihi kufetimu jimbo kaisihi kufetimu maraha lelo rani maraha wai taskini watojwa bahati taskini watojwa bahati woi demna mwana mpipe mna pesa marungwa mama ulida adra woi madam adra woi madam adra hababali ya fuleri tilo la riani zihikume za mapesa uja ukuvetini hamzaza hae madam adra ikawa de mwana mpipe wa mama ulida lizi ngarebana wongono Wamrondo wamlali wenza baraka wakahuja harumale kuveti la mzazi Abubakar Siddiqui shimeji watu uja realizi humengomine mapesa arumishi hawe makatida yari zihu humengomine mapesa marahaba neji nyezi mgunojo mtukuzani nyezi mgunojo mtukuzani heze ngayo Zahani mazijusa hata huja wadahono ofaye huno sukale wei marahaba domrondo wahemjuhua hangu mwana jartuni wa miri wa usufa usiababahai domrondo wahemjuhua hangu mwana jartuni ya baharao ni kanyatini kawo huja zuhari dao lili Drag. Ne. Domrondo mana jartun do siapa pasai juhan guys. Di jari niki. Yeah.
Amrodo zimangami sana zinani wayim da zamina hasan mimi na kubwa mapasano kana baraka wayim da zamina hasan nza zamina hasan ebanpaka matoko wayo bwo yango ni kausa asadi hasha ndo zado na ngali amesi wayim da zamina hasan nza zamina hasan kabungo mdondo wa hemjua hejartuni have erotizo wayi tatiwae kala fumilava Tati wae kala fumilava kau dungo mrondo Wae wana hae hase kumil fra Hae namdo huji Wae ima mali asani Mali asani Mali asana kau dungo mrondo wae mjuwa hae hase kumil fra Wae ima tamaza asani Dada maza asana kau dungo mrondo wae mjuwa hae adimi Wai mali wabudu Wai kokwa he mali wabudu Kokwa he mali wabudu Kwa dungu mdondo wajartuna 5000 fra Maneli Wai maneli wali sujai Maneli kwa dungu mdondo wa he manahe ha 5000 fra Wai mamasia Wai mamasia madamu mdikiri Kwa dungu mdondo wa he manahe ha 10000 fra Wai mamajurtani Mama Jordana kadungo mrondo ya manaye ya 5000 fra. Zingabi. Wei Abrai Abu Haria Ibrahim. Mana Abu Haria kadungo mrondo wa manaye ya 5000 fra. Wei Mama Zaitu. Mama Zaitu kadunga wa mrondo wa mjua ya 5000 fra. Wai yumna alimwanasi Yumna alimwanasi ya kabungo mrondo wa mahaikali Mna wai nane hadimi mfratazi nukwezi Mama na wali Mama na wali hadimi mfra Wai mama siti nasabia hali Mama sita kabungo mrondo wa hema na hae jartuni ha Zizi wa rutazi Wai Fatumi Abdu Fatumi Abdu akadunga umrondo wa emanai hawe Domrondo wa mama ulida ngosa wa bahaini Domrondo wa mama ulida Zime mfukare na zitana Omrondo wa jartu ni mjuwa hangu Ya bahara na kanyatini ni mapokuwa he hawa ntipia Zime mfukare na zitana Domrondo wa jartu ni Hava ha he Oho kwa surujua Zitimiziwa Uo jartuni Mweza weni O watatahe Waimaba nungabo ya hima Waisabu Karuruawa Waisabu Ibrahima karuruawa Hakaza Ezirari ya timize zuyu mengo minane Omrodo hema na haikwezi Kajuta haukena Kumbwe Mana sabu karuruawa Hatimizi omrodo Waema na haikwezi pengwa Marhaba meji zime gominane haba hongkongu Wa mwana jartu Nuraha Domrondo wa mama ulida Domrondo wa mama ulida Dijeri niki haraka hama buhili yabo Hama buhili yomrondo wa mama ulida Oh,
Yeah, no.
Thank you.
Ada yang
ziri majana shenda na kume na zitsani ziri majana shenda na kume na zitsani de mavuna ra rohanayo osukane woino na ile kuveti la mtaze masuli sikulu chati bismillah mashallah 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 narambe mashallah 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 marahaba mchi.